41 kiwa wanakutana leo wakiwa salimu tunakuapa na kuwatakia pia heri njema timu ya nyumbani ambao ni wananyaraka wa Posta Rangers. Fomu nzuri wamekuwa nayo wa zamani wa timu ya Gor Mahia. Na kwa firimbi yake mwamuzi Philip kianza haraka sasa. Samuel Nyango amevuta jezi mwamuzi Philip Brook anasema nini? Samuel Nyango alikuwa ameondoka uzuri kabisa akitakiwa kufanya maamuzi ya kuondoa tu wachezaji. Tokeni anatoa kianza haraka sasa. Samuel Nyango amevuta jezi mwamuzi Philip Brook anasema nini? Samuel Nyango kianza haraka sasa. Samuel Nyango amevuta jezi mwamuzi Philip Brook anasema nini? Samuel Nyango alikuwa ameondoka uzuri kabisa. Kenneth Muguna Mugambi jaza mkubwa huko yuko onside. Baraka Baje jagi ameacha wa kwanza. Baraka Baje jaza mchungi huko. Charles Auma poteza nafasi ya wazi kwa uzuri kwa Kibaraka Baje Dange. Free header akenda juu kabisa yeye na nyavu shindwa kupatia mwelekeo mwafaka mpira ule na unakwenda nje. Nafasi ya wazi Charles Auma Sila ameweza kupea Charles Onyango kuwa shinikizo bado mbichi kabisa. Shami Mwinyi Kibwana jaza huko cheza uzuri Patrick. Ilikuwa kwa Shami Mwinyi Kibwana maliona mazuri naye Jackson Mashari Irungu ligusa tu lakini ni save nzuri kutoka kwa Patrick Matasi ambao tayari mwili ulikuwa upo nyuma lakini mkono wake ule wa kulia ukaupunch na kuelekeza mpira kutoka nje licha ya kuwa kwa pungu. Dakika chache zilizopita wantu nzuri Charles Ouma Sila ameandaliwa David Okoto Diambo cheza uzuri. Okoto Diambo cheza na Charles Ouma Sila. Kenneth Muguna Mugambi akamwandalia uzuri kweli kweli David Okoto Diambo. Dakika wantu nzuri Charles Ouma Sila ameandaliwa David Okoto Diambo cheza uzuri. John Samuel Njau maana akipigia pia Azam lakini yupo vizuri David ama Baraka Badi piga kwake Kenneth Muguna Mugambi. Fasi nzuri Kenneth Muguna Mugambi Junior KM aileta vizuri ukunje Baraka Badi tangi kutafuta Kenneth Muguna Mugambi kwa mbali sana na zile nyavu za Posta Rangers lakini Samuel John Jao alikisha kuwa ameilinda kabisa safu yake na mpira ule. Diambo penyeza pasi Alvin Mangeni amemegea Kenneth Muguna Mugambi cheza uzuri nyumbuka uzuri John Samuel Njau. Kenneth Muguna Mugambi anamwaki jaribu kuipiga kutoka pale lakini John Njau alijinyumbua kabisa. Kenneth Mugambi wa Muguna alishtukiza uzuri kweli kweli lakini alipiga pale alipokuwa John Njau. Wakati wanacheza kona fupi David Okoto Diambo Francis Kato wa Nyambura jaza langoni huko cheza kwa kichwa Alvin Mangeni kucheza tena Alvin Mangeni mbinu ndani nzuri akarusha David Ocheng Cheche. Alvin Mangeni anakosa ubaikio nzuri na kwenda nyavuni nafasi nyingine anaipoteza Kenya Police. Wakati huo huo mwamuzi wakati Philip Brook akimaliza 90 zile wakipata alama moja Posta Rangers jeraha yale na wanashukuru kwa alama moja ambayo imekuwa kama tatu. Bernard Kawenzi Njoo.